Ayo mwanangu, niko yote mwanangu ndo. Mwanangu leo niko na collab fulani hapa na Bugira Genji. Smarty. Kana victim ya sina makwaya. Makwaya ni mablagin mandai mama pisa mama kusa ni mavikte. Demasieta, tika mili tano, spaditi. Wacha tuweke beat chini. Mwengine upendagi. Mwaki jenje. I love you. Alivo ni penda yule. Ata kaugusa singine umpende. Mwaki jenje. Ata upenda mwengine tu. Yeah. Boogie. Kana fiko na Disney masikde. Mwana kuwa ni masikde magengwa. Alafisi na miki na kuagda. Afota adura zaa ni kungwara. Kungwara kikste kibada. Simi yangu wala kule kapi mwana wala kushari. Kibada. Uja mama zaa.